Yeah, hello guys. Yeah, welcome to my YouTube channel, KKUG School and Mechanics. Hello my friends, my sister, my brother. Subscribe to my YouTube channel, KKUG School and Mechanics. Yeah, wano ku KKUG School and Mechanics togera enemy bili African local language and Kiswahili. Yeah, wano obatoidi lusoga obatoidi subscribe weba jabuje bamukeke gisukulu and mechanics udakubona simbo ya round ye ndeni udakujiriga mu simbo ya round ye kutwala waigulu udakwaga nayo keke gisukulu and mechanics ndeni once wayo udakwaga nayo kagaba koba subscribe ndeni okanige mukenako onabo subscribe nze olokenge osharinge commentinge ya halo ndugu yangu rafiki yangu, we dada yangu, papa, kazini yangu, yote, nyinyi yote, minaomba subscribe tu peke yake hapa kwa KKUG School and Mechanics. Kama ujui upande KKUG School and Mechanics, ujui subscribe upande na kuwa wefika tu kwa simbo ya round, finya tu kwa hiyo simbo, alafu itakuchukua juu utapata huko jina ya KKUG School and Mechanics, alafu chini ya hiyo utapata subscribe, utafinya tu kwa hiyo subscribe yenyewe, utakuwa umemaliza kusubscribe, alafu likinge, sharinge, commentinge, hapo itakuwa sawa. Leo tumekuja na lesson ya hiyo engine. Leo tuko kwa engine sasa. Hapo ndio kazi ngumu kujua, hapo ndio naona hiyo ndilo ya gari yenye natakiwa kuwa na akili sana. Kama hapana cheza, hapana fanya nini, hapo ndio kazi yenyewe hapo, kwa sababu akili yote naweka tu hapo. Hiyo kama unajua kutengeneza hiyo gari, kujifunga na kujifungua na kujifunga na kujitengeneza kila kitu, dada yangu ama papa yangu ama kazini yangu ama rafiki yangu, unakuwa sawa sana, kwa sababu hapo ndio kazi ngumu. Sasa hapo wenye tuko tumefika hapo, tuko kutengeleza sasa engine hiyo. Hapa kwa KKUG School tunatengelezanga magari, tunafundisha drivers, panel beating and spray wiring ya gari. Hapo leo tuko kwa lesson ya engine, kwa sababu watoto wetu wengine wameanza kufahamu. Sasa tumeanza ile ya engine kabisa, kujua piston ring, kujua rings, kujua turbo, kujua injector, kujua main exhaust, yote hapa tunajuana hapa leo. Hapo ndio tuko kufungua engine leo, tuko kufungua engine ya gari inaitwa Fuso ordinary, ndio tuko. Kwa hiyo saa hizi tumefungua, tumeanza magari kubwa. Siku hizo si ndio mnatuona tunakuwa na magari kubwa, ile gari ndogo. Sasa hiyo lesson yako, ile lesson yetu ya lesson gari ndogo imekwisha. Sasa tumeanza engine kubwa, ndio tunaanza kufundisha sasa. Hapo kama uko wapi, wewe kuja tuungane tu. Sisi hapa tunajaribu kutogeleza watu wenye uko hapo huko kwa kama wako ubaya sana, kama hakuna namna ya kusaidia, sisi ndio tunasaidia kwa kusaidia namna hawa wakuwe kwa dunia. Kama uko na raha, si kusema ati kama iko huko hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia. Sisi ndio tulitoka tunaanza kusaidia watoto hawa. Sasa watu wenye mko kuona wako kufundishwa, mnaona watoto wako kufundishwa, au wote si hali kila mtu ndiko anatoka kwake iko mzuri sana. Hapana, sisi na wakaangalia, tunakuleta hapa, tunakusaidia namna mko kuona hawa wote mnaona ni wa student yetu wako sasa, wako karibu, wanakuja kama sini, wanakuja wako karibu kufika namna tunataka. Ndio sababu naona wako busy, wako kufunga, kila mtu yuko kufungua upande yake namna anajua. Alafu kama anafungua, kila mtu anajua amefungua na msumari gani, amefungua part gani, msumari gani ataingia hapo. Kwa hiyo fasi yote wanaanza kujua. Ndio wacha tufungue hivi, tena tutafunga hivi. Kama tumemaliza kuweka kila kitu, ndio unaona wa student yetu tuko kuwafundisha hapo. Wano ku KKUG School and Mechanics tugezaako okuboneka nti twegesa okanike motoka, okuvuga motoka, okuwayalinga motoka, okufuga motoka, panel beating and spray, byonna tubikozesa wano. Tulingirira omuntu ali yasaze okwenda obuyambi bwaife, twaba nga tukolako ekyo. Egyo twandyese top cover yetuli kusibulako, eba jeta top cover eyo negemba ku engine inaitwa top cover. Hiyo top cover ndio hiyo juu inaitwa crankshaft. Hiyo jeta hiyo inaitwa kuna carpet ndani yake, hivyo ndio hiyo. Sikailekeke hiyo School and Mechanics, na vingi bikaida. Bye bye.